wewe. Lakini vile vile tunakagua watu wanaokunywa. Mimi bado nastiki pale pale kwamba dereva usinywe. Fuata sheria ambayo inasema usinywe kabisa unapoendesha magari ya abiria. Lakini vile vile kuna swala la kupumzika ambao nimeligundua sana Ubungo hapa. Mtu anatoka Mwanza anafika saa 6 usiku, saa 7. Kesho asubuhi anageuza tena huyo. Ni vema hili mkalitazama kwa njia nyingine. Kwamba hata kama wewe unafurahia, kuna watu matajiri, ajiri dereva wa pili anasema posho zote ya mwenzako nao utakula wewe. Na wewe unafurahia zile posho. Angalia afya ya mwili wako. Kwamba ni kweli zile posho unakula wewe, lakini afya yako imefikiaje? Haiwezekani ukaendesha toka Mwanza uje huko. Unalala masaa 3 unageuza tena. Unafika tena Mwanza unageuza kila siku. Mwishoni utakuja kuumwa mgongo, kiuno, miguu kila wakati. Haiendani na maisha ya mbeleni. Mimi ninawashauri, Ubungo hapo kuna mchangamko mkubwa sana afande hapo. Hata madereva wanaendesha magari makubwa. Ukienda Kibaha pale wanapaki magari sana. Magari makubwa naondoka hapa saa 12 jioni. Akiaimu kwamba talala pale Chalinze. Biashara naofanya pale Chalinze wale madereva sio kwa manufaa ya maendeleo yenu, kimwili na kiuchumi. Kuna mabinti wako pale Chalinze Monde wanaopaki magari mikubwa huko. Hawana kazi yote, hawana nini, wamejenga lakini dereva hana nyumba. Sio uuliza huyu binti anajenga hela anazipata wapi, anasema ziko huko ni pocket money, kuna open check za madereva magari makubwa. Sasa yeye maisha yake yanakwenda hivi. Anafanya kazi ngumu lakini hajimalishi kimaisha. Kwa hiyo ningeshauri ushauri wangu, hebu tubadilike kwa mwaka huu 2018. Jiwekee malengo yako ya mwaka huu, unataka kufanya nini? Nenda safari yako, ukirudi nunua mifuko miwili ya simenti, mwache mtu anapiga. Utakaporudi unakuta tofali ya 60, unarudi tena hivyo hivyo. Baadaye unaanzisha kibanda, unaanzisha kiduka. Unamwacha mwanamke anafanya biashara hiyo. Madereva wengi afande wakishaondoka kazini wanasikitisha sana. Kwa sababu hawana lengo lolote kwenye maisha yake. Yeye akienda Mwanza kula na kuwa na nini na mabanda. Sio mnanielewa eh? Sijasema banda ya biashara. Wewe kama akili yako mtambo wako ukamata shauri yako. Anafika tena Dodoma pale ana mabanda. Anakuja Morogoro ana vibanda viwili. Anakuja Ubungo ndio kabisa wengine wanalala kwenye mabasi mle. Amelipwa hela kulala hoteli analala kwenye basi kwa sababu huna mipango ya maisha. Unaogopa kwa sababu umaskini unaona ni mkubwa, unariski maisha yako. Kwa hiyo ningedhani sasa hivi tujifunze sheria za usalama barabarani, tujifunze sheria za mikataba, lakini tujifunze sheria za kazi. Ukiwa nazo zote, tutoka hapa tukiwa kitu kimoja. Kwamba barabarani tunavyokwenda, tukikuta na matatizo tunapeleka wapi? Sheria wewe mwenyewe unaijua inazungumza nini. Hata askari hawezi kukonea. Sasa mmoja afande akasema alikamatwa spidi ya 51. Akanipigia simu, akasema pana, afande Mpinga alitupa allowance ya nani? 5. Ya 5. Sasa huo unaniandikia 51. Hao. Dereva anafahamu, aliyekuwa anasimamia sheria hajui. Sasa ile sheria ipo, haijatenguliwa na mtu yote. Kwamba ukifika mle allowance ya 5 iko pale pale. Kama uenda kilomita 50, haiwezekani umekuta kibao cha 50 unaingia mle na 51 mtu anakuandikia. Lazima kuwepo na allowance na ilishachatiwa ile ipo kwa mjibu wa nani. Sasa huyu anajitetea na alikuwa anafahamu. Lakini mwingine juzi amepiga kwenye zebra, ameangalia kulia kushoto, hamna nini? Hamna mtu. Akavuka mbele askari anamkamata. Kwa nini umekuja simama pale? Lakini anasema niwewe kumsikia afande anasema 65 sub 10. Yeah. Kinasema kabisa kama kuna mtu anavuka au anaonyesha nia ya kuvuka. Sasa kama wapo mimi nisema tufanye nini? Askari ugomvi, unajua. Sasa hatuna nani. Sasa wewe ukifahamu utamwelemisha yule askari kwa upole. Usitumie nguvu nyingi sana. Usitumie technical language kubwa afande, iko 1 2 3. Lakini kama unaona nani naomba niulize, tutafikia mahali pazuri sana. Imegeuka sasa hivi madereva wanaanza kupigana na askari. Sasa hiyo ni mbaya sana. Utariski kazi yako, utariski kila kitu. Tuheshimu mamlaka iliyowekwa. Hata kama unaona nimekosea, kuna viongozi. Ni vema unapokuwa na gari kutoka hapa mpaka Morogoro, kuwa na namba za RTO Pwani, RTO Morogoro, lakini kuna maditio njiani wa namba zao. Na kama kuna unaona haiwezekani, kuna makao makuu ya traffic utapigia simu. Lakini sidhani vile kama afande Mpinga yeye atashindwa kutushauri pale ambao kampigia na kutupigia sisi kwamba kuna 1 2 3.
Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba kila mtu awajibike kwa mujibu wa sheria.